Mungu awabariki na tuendelee kupendana. Haya, tumkaribishe mbunge wa Sirisia, Mheshimiwa John Waluke. Asanteni sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoe Ruto, Mama Rachel, Her Excellency, Mheshimiwa Deputy President Ikade, na Mama Torkas, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na wote maklachi na wananchi kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina mmenijua, naitwa John Waluke. Nafikiri hii Kenya hii mimi najulikana na kila mtu. While I was away, nilikuwa nimemiss His Excellency na serikali yake. Nilifikiria sitakuja siku ingine nikae na nyinyi vile nimekaa hivi. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hiyo, Excellency, kukushukuru sana kwa kunipea hii nafasi, na tunakuombea Mungu. Tunaomba peace in this country. Wale ambao wanajaribu kuleta sijui nini, tuna maombi imefanyika hapa siku ya leo kwao, na mahali wako wafikiria kwamba awashindi Mungu. Mungu ndio aliwaumba hao wenye wanaleta hiyo maneno ya kuongea ongea. Kwa siku ya leo nataka kuleta tu pia niseme mimi nimeokoka sasa. Siku ya leo nimeona dhambi zangu zote nimetupa hapa. Nataka nifanye kazi na serikali ya rais, na nilivyokusudi tutoka kwa Jubilee tukakucha hapa kuungana na serikali yake mwenyewe rais William Ruto, na Mwenyezi Mungu ndiye alitupangia hiyo. Kwa hivyo, Your Excellency, tuko nyuma yako kufanya kazi na wewe kwa pamoja kwa vyovyote vile, na vile Jubilee imekucha yote. Sasa hakuna maneno ingine ati sijui nini, hapana. Tutasupport miswada yote katika serikali yako kwa bunge na kwa kila kitu bila kupatisha. Tumejitoa. Kwa hivyo, kwa vile siku ya leo, Your Excellency, tani muda mrefu sijakuwa na wewe, na kwa vile nimeokoka sasa, naomba Your Excellency ukitoka hapa pia unipangie kukucha Sirisia, ndio watu ya huko waone kweli Waluke ameokoka vizuri. Asanteni sana, Your Excellency. Asante sana Mheshimiwa Waluke. Mheshimiwa Adan Keinan, ambaye alikuwa Parliamentary Group Secretary, na sasa nimepata habari.